Kuna ugali ya mayai na kuna ugali ya mayai ambao nimepika mimi. Leo nataka mjue siri ya kupika mayai ni gani, alright? So, sit with me, relax and enjoy. Welcome. Bila kupoteza muda pale, tuna mazagazaga ama viungo, alright? But these are natural spices. We have dania, we have kitunguu, hoho, pamoja na tomato. Those are things ambazo tunaenda kutumia kutengeneza mayai. Sasa muangalie, maanake hii mayai yangu, mnajaiona mimi ni kama haya. Weka vitunguu, ngoja kauke maji, tia mafuta. Sawa? Kila kitu pole pole kati ya mafuta yangu pale, nikawa na ngoja iweze kuiva pale ndio niweze kuweka hoho. Lakini kumbuka sitangoja ile kitunguu turn golden brown kabisa, hapana. Taiva tu kidogo niweke hoho. Maanake hoho pia is the same thing like kitunguu, so zitaiva pamoja the end of the day pale kati ya hoho zangu pale. Nikafunika vizuri, ufunike ndio ile hoho iweze kuiva na ile steam. Na pia ukifunika ile steam ambayo ama harufu ya hoho ama taste inabaki pale pale ndani. Sawa? So pale nikakoroga zangu pale kabisa, nilifunika kwa dakika 2. Sawa? Dakika 2 zangu pale nikaanza kufunua. Pale pembeni pale nimefunika, kachukua mayai yangu nataka kutwanga ama kuyagonga kwenye bakuli. Pale kuna ile moja ilikuwa ishapasuka, lakini tunaendelea pale kaka moja pale. Kachukua lingine katwanga. Sasa sijui wewe unaikanga juu ya tomato ama unapikanga vipi? Mimi huweka kwanza kwa kibakuli, ndio niweke chumvi, niweze kuigonga. Sijui ndio mnaita kufanya vipi jamani. Then nikoroge pale kama nimetia mayai yangu 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nikamaliza, kata chumvi kidogo. Vizuri chumvi kidogo ama whatever you like the spices, but mimi kwa nikata chumvi. Pale una make sure unachanganya ile yolk and the whatever. Wewe hapo sasa kwa kuchanganya ndio utanichanganya kweli. Pale kama nimekoroga kaka pembeni. Hoho nayo ilikuwa imeiva. Simeona ukifunika hiyo steam yake ina. Ndio maana unashangaa chakula kingine uliweka hoho lakini kama usikii hoho. Pale kati ya tomato zangu kakoroga. Sasa hapa ndo mwanzo unaanza. You know why? Because mayai ya tomato lazima ungoje tomato ziweze kuiva. Sawa? Na pia uweze blend tomato kwa sababu kiblend itakuwa tu nyepesi sana. Alright, yani itabamba. Mayai huwezi blendia. So what I did pale niliweka chicken masala ambayo imechanganywa na beef masala. Msiniulize kwa nini, but nilimix hizo vitu mbili kwa kibokoro kimoja. So kama nimetia pale pia nikaweka vidonge. Mimi nao vidonge jamani lazima. Haya kaanza kufunika. Kasema acha wakati avocado. Si unajua mayai nayo ina slap na avocado. Pale kachukua mayai yangu jamani. Kwa nimeuswa ngapi hiyo avocado? 80 ya nimekatanisha kwa afadhali. Leo nimeshinda jackpot wenzangu. Leo nimeweza avocado langu pale, lakini kwa limeharibika kidogo. Hapo nitaondoa. Nikafunua ile michango ya tomato. Ukiangalia pale tomato zishaiva na mvuke. Kingine ukiwa unapika mayai ya tomato ni vizuri uwe na tomato zimeiva. Make sure zimeiva, maana kama hazijaiva hazitaiva. Yaani kama hazijaiva ile natural ukipika pale pia zitaiva. Tumeelewana? I hope mmenielewa. Pale kama nimebonda zangu kati ya mayai. Umeona? Pale kisha kama yako sasa ni kukoroga. Unaendelea kukoroga sasa, una make sure isishike chini. Maana hapa sasa ni ile unafunikaga unakuta ilishika chini. Hapa ni unakoroga kwanza ukiwa unaiangalia. Una make sure unaikoroga zako vizuri pale ukiangalia. Pale tuendelea kukoroga, unaona? Ilikosa pale inashika. Unangoja inashika kidogo unakoroga. Make sure haiungui, maana ikiungua pia utakuwa umeharibu recipe pale kana koroga mayai zangu pale. Kingine pale ukifunika kufunua the more inafunika kufunua unakuta imekauka. So ndio maana nakwambia ukiwa una blend tomato, itakuwa na supu nyingi. So mayai ya tomato ya blend maybe ukatakata kidogo. The end of the day ataiva. Make sure tomato tu zimeiva kutoka pale sokoni pale. Mayai yangu ilikuwa iko vizuri, time nyoki angalia pale iko vizuri, yani imechanganyikana mimi unaona. Pale kaendelea kukoroga tu. Ya mwisho dania. Lazima tuweke dania wenzangu. Pale kati dania yangu pale, that is the first thing, tunaikaga ya mwisho, okay? Pia ukishaweka si unaweka juu unafunika na uchanganya. Maana sasa pia utakuwa unafunika pale, ukifunua itakuwa ni ile aroma. Ndio shangaga unafunua chakula nyumba mzima inanukia. Inalingana uliweka vitu ukafunika. Lakini ukiweka vitu ufunue, inaiva hiyo steam ikienda na hewa. So hata the end of the day hakuna kitu inapea hiyo chakula. Tumeelewana? Pale kakoroga zangu tomato zangu pale nika make sure nimesikizana dania. Mayai yetu ilikuwa kama vile. Kaeka pembeni kakelea maji ya sima jamani. Maji ya sima pale ama maji ya ugali. Kaweza kutokota pale, nikaweza kuchota. Mimi napenda kuchota maana sometimes unaweza zidisha unga ikakusaidia, ama pale mwisho kwa kutengeneza ile shape
Inasaidia kutumbukiza mwiko pale, ndo ugali unatokea wenyewe. Majengo ya kutokote mpaka juu kabisa, ndo ugali wetu uweze kukuthibitishia kuwa utakuwa umeiva. Unga mimi hutumia soko kama kawaida, alright? Ugali wetu ndo huko umeiva pale na ikaweza kupakua. Ugali, mayai, na avocado. Karibuni hapa kwetu Pan and Vibe, where you get all the vibe. Pia video yangu ikikubamba, tia kidole. Na pia mkimbie pale YouTube channel yangu jamani, mweze kusubscribe, like, comment bwana. Andika vitu 2 3 jamani, niambie hivi na hivi, hapana ni hivi na hivyo, no. Yes, tunashirikiana, yani tunaelimishana, okay? See you in our next video. Bye.